Bwana, katika kuendelea mbele zaidi baada ya kukichambua kikosi cha timu ya taifa Ufaransa, hatimaye na kuletea kikosi cha mabingwa watetezi wa kombe hili, na si wengine bali ni timu ya taifa ya Ureno ama Portugal. Kocha mkuu naye ameshakwisha kuweka majina ya wachezaji ama wawakilishi ambao watakwenda kuwakilisha taifa hili katika michuano mikubwa kabisa hiyo ambayo inatarajiwa kwenda kuanza katika mwezi ujao. Na moja kati ya wachezaji ambao wameitwa katika kikosi hichi, magolikipa ni Antonio Lopez, Rui Patricio pamoja na Rui Silva. Hawa watakwenda kuhakikisha milingoti mitatu ile na kwenda kuwa salama kabisa na kuihakikishia timu ya taifa ya Portugal usalama zaidi katika lango hilo. Mimi nampa chepu kubwa sana golikipa Rui Patricio kutoka katika klabu ya Wolves kwenda kusimama katika milingoti ile mitatu kuhakikisha kwamba timu ya taifa ya Portugal ama bingwa huyu mtetezi anakwenda kulitetea taji lake hili. Nilipia katika eneo la ulinzi, amewajumuisha wachezaji mbalimbali kutoka katika vikosi mbalimbali. Yupo Joao Cancelo kutoka Man City ya Uingereza chini ya kocha Pep Guardiola. Amecheza katika kiwango kizuri sana hususan katika mechi mbalimbali za Champions League na amefanya vizuri sana Joao Cancelo. Hakuna mwenye mashaka naye na naamini kwamba pia atakwenda kufanya vizuri sana katika michuano hii ya Euro, Joao Cancelo. Lakini pia yupo Nelson Semedo baada ya kutoka Barcelona akasajiliwa na timu ya Wolves ya pale Uingereza na amepata nafasi kubwa sana kucheza. Na ni moja kati ya walinzi ambao naamini pia nao watakwenda kufanya vizuri sana katika michuano hii mikubwa kabisa ya Euro ambayo inakwenda kuanza muda si mrefu katika mwezi ujao. Jose Fonte, moja kati ya walinzi ambao walifanya vizuri sana katika michuano iliyopita na anaendelea kufanya vizuri, kiwango chake kipo vizuri na naamini pia atakwenda kusimama katika kuhakikisha timu ya taifa Ureno na kwenda kulitetea taji lake. Tuna Pepe kutoka Porto, moja kati ya mabeki vitasa ambao wamefanya kazi kubwa sana katika mchezo ule wa UEFA Champions League kati ya Porto na Juventus. Alinikamatia Cristiano Ronaldo kweli kweli. Nafikiri uwezo wake hakuna anayeutilia mashaka, ni moja kati ya mabeki wazuri tokea kipindi hicho upo Real Madrid mpaka sasa hivi Porto. Amecheza vizuri sana Pepe huyu. Lakini pia yupo Ruben Dias, moja kati ya walinzi vitasa waliocheza vizuri sana katika Champions League chini ya kocha Pep Guardiola na kikosi cha Manchester City. Amefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza, lakini pia kwa sasa yupo finali ya Champions League. Moja kati ya mabeki wazuri sana, usajili mzuri sana katika dirisha lililopita la kocha Pep Guardiola. Amesajili beki mzuri sana Ruben Dias. Lakini pia tuna Nuno Mendes anacheza pale nyumbani. Lakini pia tuna Rafael Guerrero, beki kutoka katika klabu ya Borussia Dortmund. Beki mzuri kweli kweli, anafunga, ana overlap, anafanya pressing. Moja kati ya mabeki wazuri ambao naamini pia watakwenda kufanya vitu vizuri sana katika michuano hii. Lakini pia eneo la midfield ana Danilo Pereira, moja kati ya viungo wazuri sana wakabaji katika kikosi cha Paris Saint-Germain. Anafanya vizuri sana pale Paris na moja kati ya viungo ambao anaweza hata kukava katika eneo la beki pindi panapotokea tatizo lolote ama red card ama mchezaji haipo vizuri, basi Danilo Pereira ni moja kati ya mabeki wazuri pia. Lakini pia yupo Ruben Neves, kiungo mzuri sana kutoka katika klabu ya Wolves. Bruno Fernandes kutoka Manchester United, kiungo mwenye assist nyingi, mwenye magoli mengi zaidi katika ligi ya Uingereza na ligi tano zote barani Ulaya. Bruno Fernandes. Joao Moutinho kutoka Wolves anacheza vizuri sana. Renato Sanchez kutoka mwaka ule walipotoa kombe hili alifanya vizuri sana, na naamini pia katika kipindi hichi atakwenda kufanya vizuri sana. Lakini pia yupo kiungo mkata umeme, mngoa wa nguzo, William Carvalho. Nafikiri hakuna asiyemfahamu huyu mtu, ni mnyama kweli kweli, yani ni mkabaji haswa. Basi katika upande wa forwards ana Andre Silva, anafanya vizuri sana. Kuna Bernardo Silva kutoka Manchester City, Cristiano Ronaldo kutoka Juventus, Diego Jota kutoka Liverpool. Lakini pia yupo Joao Felix kutoka Atletico de Madrid, Rafa Silva pamoja na Godes. Hao wote moja kati ya wachezaji ambao naamini
kocha wa timu ya taifa ya Ureno amefanya uteuzi mzuri sana ambao naamini utakwenda kuleta matunda mazuri sana katika kikosi hichi na kuiwakilisha vema nchi ya Ureno, Portugal, kulitetea taji lao. Kama watakuwa smart, watafuata maelekezo ya mwalimu kama jinsi walivyojitoa katika mwaka uliopita, ubingwa uliopita, nafikiri watakwenda kufanya vitu vikubwa sana. Timu kubwa kabisa hii ya taifa ya Portugal, chini ya usimamizi wa team captain Cristiano Ronaldo, atakwenda kuwasimamia vijana hawa wa Portugal kurejesha taji hili tena kwa mara nyingine katika taifa lao. Tusubiri, yetu ni macho na masikio kusubiri hiyo siku watakapokwenda kufungua pazia, ili tuweze kuona ni kipi ambacho kinakwenda kutokea. Bwana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fami Media kwa ajili ya dondoo mbalimbali za michezo na uchambuzi wa kina zaidi katika michezo mbalimbali.